na Fadhili Mtavangu Jenafa TV. Leo nataka tukaone jiji la Tokyo nchini Japan. Jiji hili kama ambavyo unaweza kuona, video hii imechukuliwa kwa kupaa juu helikopta. Utaona watu wakiwa ndani ya helikopta ndio waliokuwa wakirekodi video hii. Mtu anaoitwa Kakinawa Remota ndiye aliyehusika katika kurekodi video hii, ambayo utaliona jiji la Tokyo kama ambavyo unaona. Kwanza unaweza kufahamu katika jiji hili kuna kitu kinachoitwa flyover. Flyover si barabara zinazopishana na kupanda juu na chini, badala yake hapa flyover kamili ni zile barabara za juu na za chini kama ambavyo unaweza kuona hapo. Hizo ndio flyover. Majengo marefu likiwemo mnara wa Tokyo unaoitwa the Tokyo Tower. Unaweza kuona pale mnara mrefu kabisa wenye urefu wa mita zipatazo 640. Unaweza kuona majengo marefu, barabara za maana, lakini pia madaraja makubwa kabisa na pia visiwa katika sehemu fulani fulani. Kuna mito imekatiza na sehemu za bahari. Eneo hili limekaa kama ghuba. Unaweza kuona lilivyokaa, lakini ukitizama kwa makini unaona kama peninsula fulani pia. Hivi ndivyo ilivyokaa Tokyo. Madaraja ya kutosha, barabara zimesimama, majengo yamejengeka. Wakati ukiendelea kuangalia video hii, mimi nitakuwa nikikuambia mambo ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusu jiji la Tokyo. Niko hivi, jiji la Tokyo liko katika nchi ya Japan. Ndio mji mkubwa zaidi nchini Japan na ndio mji mkuu wa nchi ya Japan. Yaliko makao makuu ya nchi ya Japan. Japan iko chini ya kiongozi ambaye ni waziri mkuu Abe Shinzo. Jiji la Tokyo lina watu wapatao milioni 14. Jiji hilo lina GDP ya uchumi wa dola za Kimarekani bilioni 1893, sawa na uchumi wa bara la Afrika wote ukiunganishwa. Wakati huo jiji la Tokyo lina idadi ya mabilionea 18 wenye jumla ya thamani ya pesa dola za Kimarekani bilioni 62. Jiji la Tokyo lina jumla ya makampuni milioni 6,728,710. Tunaendelea kuongelea jiji la Tokyo lililoko nchini Japan. Wakati ukiendelea kuona video iliyochukuliwa na mainjinia akiwa kwenye helikopta juu ya mandhari ya jiji la Tokyo kama ambavyo linaonekana hivyo, mimi naendelea kukuambia mambo mengine. Jiji limejengwa kwa madaraja na flyovers. Lina jumla ya flyover 246. Hizo ni flyover tu. Lina viwanja vya ndege vya kimataifa 5, wakati viwanja vya ndege vya kawaida ni 31. Hilo ndio jiji la Tokyo. Ni moja kati ya majiji 10 yaliyojengeka zaidi duniani. Lakini pia ni moja kati ya majiji 10 yenye mabilionea wengi zaidi duniani. Lakini pia ni moja kati ya majiji 10 yenye msongamano mkubwa wa watu duniani. Makampuni makubwa duniani kama Toyota, Mitsubishi, Honda, Yamaha, Nippon, lakini pia makampuni kama Mizuho, Nissan, SoftBank na makampuni kama Kaginawa na Sumitomo yanapatikana katika jiji la Tokyo lililoko nchini Japan. Endelea kuona mandhari ya jiji hili la Tokyo kama ambavyo limechukuliwa na mainjinia. Hapa unaweza kuona mainjinia wakiwa ndani ya helikopta. Hiyo ni helikopta unayoiona kwa sehemu, na aliyekuwa akichukua video hii alikuwa ndani ya helikopta hiyo kama ambavyo unaweza kuona. Na kelele unazosikia hapa ni kelele za helikopta ambavyo ilikuwa ikivuguma ikirindima katika anga. Chopa hiyo. Mambo ni hivyo. Lakini hapa sasa nataka nikupe historia ya jiji hili la Tokyo ambalo limejengeka kama ambavyo unaweza kuona. Lakini lilianzeje? Jiji la Tokyo lilianza karne ya 12. Wanasema wenyewe 12th century. Lilianza kama kijiji cha wavuvi, fish village. Mwaka 1509 likaja kuwa makao makuu ya serikali ya Japan ambayo ilikuwa chini ya emperor aliyekuwa anajulikana kama Yoshinobu Tokugawa. Lakini baadaye emperor huyu alikuja kurithiwa na emperor mwingine, lakini wote walikuwa katika ukoo wa Emperor Hirohito wa Japan. Na sasa inaongozwa au iko chini ya emperor ambaye ni waziri mkuu, na cheo cha emperor kama kimekuwa hakina maana, badala yake anaitwa Abe Shinzo. Hilo ni jiji la Tokyo nchini Japan kama ambavyo unaweza kuliona hapo na kulitazama.
Ni moja kati ya majiji manne yaliyoendelea zaidi katika mashariki ya mbali, baada ya jiji la Shanghai nchini China, na kisha jiji la Hong Kong nchini China tena, na kisha jiji la Beijing nchini China. Linalofuatia ni jiji la Tokyo nchini Japan, kabla ya kufuatiwa na jiji la Seoul nchini Korea ya Kusini. Mambo ni matamu katika namna kama hiyo hapo. Unaweza kutizama mwenyewe na kuona jiji lilivyosimama na lilivyoseto. Haya ni maeneo ya mnara wa Tokyo, the Tokyo Tower. Jiji limejengeka likiwa na mahoteli na kila kitu. Sasa nikwambie kitu kingine. Jiji la Tokyo lina jumla ya hoteli 1942. Lakini wakati huo hoteli za 7 star ziko 194. Hoteli zenye viwango vya dunia vya kimataifa. Kisha hoteli za 5 star ziko zaidi ya 800. Na hoteli za kawaida ni zaidi ya 1000. Endelea kuliona jiji la Tokyo la nchini Japan. Mambo yako hivyo lilivyochukuliwa kwa kutumia kamera aliyokuwa nayo mtu ndani ya helikopta ambayo ilikuwa ikizunguka katika mandhari ya juu ya jiji, kama ambavyo unaweza kuona na upanga huo ikizunguka. Na mtizama, hilo ndio jiji la Tokyo. Hapo kidogo unaweza kuona kameramani wetu na mguu wake na sehemu ya helikopta iliyokuwa ikizunguka kuchukua mandhari ya jiji la Tokyo. Jiji la Tokyo limegawanyika katika sehemu mbili. Unaweza kuona mitaro ya maji mikubwa kabisa na madaraja ya kutosha. Kuna jumla ya madaraja 14. Jiji la Tokyo mwanzo kulikuwa na majiji mawili tofauti. Kulikuwa na jiji la Kyoto na jiji la Edo. Baadaye yalikuja kuungana, ndipo likatokea jiji la Tokyo ambalo linaitwa Tokyo Metropole. Metropole ni jiji lilokuwa na kuvuka kiwango, ndio linaitwa Metropole. Yaani wengine hupenda kuita mega city. Unaweza kuona. Kwa hivyo kuna barabara 16 zinazounganisha ng'ambo ya pili ya jiji la Tokyo na ng'ambo ya kwanza, ambapo zamani ilikuwa ni Kyoto na Edo, lakini sasa ni sehemu ya jiji moja la Tokyo. Kwa hivyo zimeunganishwa kwa madaraja 16. Unaweza kuona mambo yalivyo. Wakati sisi Dar es Salaam na Kigamboni ikiwa imeunganishwa na daraja moja tu, wenzetu wameunganishwa kwa madaraja 6. Kwa level yao ya maendeleo, idadi ya magari na kila kitu imewalazimu kuwa na madaraja mengi kiasi hicho. Hilo unaoliona sasa ni eneo lenye viwanda vingi zaidi, kama ambavyo unaweza kuona wao wanaita Tokyo Industrial Zone. Hapo viwanda vya kutosha viko katika maeneo hayo. Endelea kulitizama jiji la Tokyo kama ambavyo linachukuliwa au lilishutiwa. Jiji likiwa na mandhari nzuri kabisa yenye kupendeza. Naam. Ona barabara zake, ona majengo yake, ona mambo yalivyo. Hapo unakutana na flyover kamili, barabara za juu na za chini. Usiofu, kinachopita hapo juu ni upanga wa helikopta ambayo kameramani wetu alikuwa ameipanda wakati akishuti video hii. Mambo yako katika namna kama hiyo. Jiji hili ambalo limekaa sehemu kama peninsula, sehemu nyingine ni vipande vya bahari. Hapo ni ndege zikiwa zinapita katika anga la jiji la Tokyo. Hapa tumemaliza fukwe na unakutana na eneo ambalo ni bandari kama hapo, na kisha kunakuwa na eneo la bahari kubwa mkono wa kulia, wakati mkono wa kushoto jiji linaendelea, lakini mkono wa kulia kama hivyo ni bahari. Unaweza kuona ng'ambo ya mbali tena katika baadhi ya visiwa kuna majengo marefu na magorofa. Ndivyo ilivyo jiji la starehe kabisa. Jiji la Tokyo linatajwa kati ya majiji matatu rahisi zaidi kuishi
kwa mtu yoyote ambaye ni mgeni wa kutoka nchi yoyote. Hapa una mkono upande wa kushoto bado jiji linaendelea kama hivyo, unaweza kuona ndani ya helikopta hiyo. Lakini upande wa kulia ni kama hivyo kwamba ni bahari, na ng'ambo unaweza kuona tena visiwa vyenye majengo marefu kabisa. Hilo ndio jiji la Tokyo City, Japan. Mambo yako katika namna kama hiyo hapo. Sasa basi, baada ya kufahamu haya, tunaomba utupe maoni kuhusu jiji la Tokyo, lakini pia subscribe hapa Jenafa TV na like video hii.